ikiwa kila wakati mama akijifu akipata mimba akiwa mjamzito anaanza kuwa na wasiwasi zaidi, mzee anakuwa na wasiwasi, kila mtu anaanza kuwa na wasiwasi zaidi. Basi kama kuna jambo lolote lile ambalo serikali litafanya kuhakikisha kumsaidia huyo mama ajifungue usalama, basi ndio ile jambo ambalo limetuleta hapa sisi leo. Hii ni jambo la muhimu sana. Nikishukuru Senate kwa sababu ya kusikia mwito wa sisi magavana, wakapata kutuongezea pesa. Najua mwaka ujao tutapata bilioni 1.2 billion. Na hiyo tatusaidia kuchangia katika hali ya kuandika wahudumu wengi katika sehemu ya Baringo. Kwa hivyo tutaendelea tu kushirikiana na national government. Ile safari tulikuwa tunaenda Kabarnet sasa imekatwa. Tukiwa na shida tunamalizia shida zetu hapa. Na mimi naomba wamama, wamama wale wadogo bado wanazaa, tuingie hapa. Hii ni starehe, ni kama Nairobi Hospital. Mimi nakwambia ile kitu umefanyia wapopote, wamama na wazazi wote, ni kitu ya maana. Manake hao watu wameteseka muda mrefu. Na yangu leo ni furaha kama viongozi ya hii community, kwa sababu tumekuja kuleta mambo ya faida katika afya ya wananchi wetu. Wale wametoa pesa zao Kenya Devolution Support Program. Asanteni, asanteni, asanteni.